Ni nini polisi na nimevaa mask? Ni nini? Si niko na mask, niko na mask. Ni nini? Kuogopa leo? Leo sijikani juu ya mask. Leo natafuta bibi. Nataka kuarrest bibi nipeleke kwangu nyumbani. Na nimekuangalia hivyo. Ukanipendeza sana. You are very smart. I miss aki mambo ya polisi. Na nime fall in love. I can do anything for you. Unaweza kuweka tu maisha poa. Hebu ngoja polisi. Hebu ngoja. You can do anything for me. Aki. You can do anything for me. Naweza kupatia tu maisha poa. Sawa, sawa. Maisha mzuri. Acha nikuambie. Polisi walishika brother yangu. Wakampiga manyaunyo mbele yangu. Wagani hao? Sasa ndio ni fall in love na wewe. Ama ndio nikubali maneno yako. Hebu lala chini hata mimi nifanye walichofanyia brother yangu. Mungu tu. Sinikuchape alafu nikuitikie. Sawa. Sawa, lala chini. Ni nini? Kaa vizuri polisi ama niseme sikutaki. Nini? Ni hivyo eh? Sasa tuende. Ngoja bado. Tena. Walirudi tena. Huyo polisi tena. Alirudi tena akachukua brother yangu, akamshikanisha hivi na huku nyuma hivi. Sasa itabidi hata mimi nifanye hivyo sasa, shika hii kwanza. Unishika tu? No. Bado walimfinya brother yangu. Bado alirudi tena akafinya brother yangu, akamfinya. Akamfinya? Sasa itabidi hata mimi nikufinye. Sasa turudi tuende nikiwa nimemeke umefinyika venye inafaa. Ah, hiyo madamu nayo itaweza kweli? Itaweza. Je, si wewe umefold in love, unaweza fanya ile kila kitu juu yangu. Sawa, acha sijaribu lakini. Haya, hapana. Au utaki kufinywa? Na wewe kama nikufinya, hata hiyo mapenzi ikae.